It's now a landmark in the remote township of Loima in Turkana County. Before these 12 mud-walled and grass-thatched huts came to be, officials from non-governmental organizations, the government, the media, or any other guest of Loima had to contend with the poor road network and cross the border to Moroto in Uganda or travel 90 kilometers to Lodwa to find basic accommodation. Loima's Namoropoth women group saw a business opportunity there and seized it. Tulianza hii mradi kwa sababu tulikosa pisi ya watoto wetu. Na tulikuwa watu ambao tunaishi bila chochote. Hakuna hata chamba tunalima. Hakuna hata maji ambao tunapata haraka. Ni mali ya jangwa tu. For each house, they charge 400 shillings per night. On a good day, they fetch up to 4,800 shillings through accommodation charges alone. Mbeleni tulikuwa watu ambao tunakaa umaskini. Hakuna kitu ambao tunatumia. Mtoto akikuja huko kwa shule, anakuja tu kukaa pamoja na wewe na hakuna kitu ambao unalipia naye. Paka tukaona ya kwamba, wacha tusanyasanye pesa yetu kidogo kidogo, alafu tujenge hii manyumba. Tutumie tu jasho yetu ya kufanya kazi, alafu ili watu wakikuja. Atupatie tu imeine ya kusaidia watoto wetu. Hii ni jambo zuri zaidi kwa sababu tumeona kwamba kuna mambo ya sustainable livelihoods kwa kina mama. Na kina mama wote wakiiga mfano huu katika kaunti ya Turkana, hasa Loima ikiwa kipaumbele, itakuwa ni jambo zuri na kaunti yetu itasonga mbele. Namoropoth's lodgings give guests a feel of two worlds, a traditional African setting spiced up with the luxuries of a modern city, albeit basic. Sasa wageni yetu wakikuja wanafurahia ndani kwa light, stima tumetengeneza, hata wakitaka kuandika ndani. This house in the middle of the compound doubles up as the powerhouse and the conference center. Tuko na nyumba ya kufanya meeting, conference, ya kufanya meeting. Wageni wakikuja wanafanya meeting ndani. Tuko hata na duka, iko unga ndani, iko masoda, iko bia, kila kitu ya kula. Na tuna hata maji inajaa ndani. Pale kuna network sehemu ile, halafu maji inapatikana, mahali pa kujisaidia pia inapatikana, na maankuli pia utaandaliwa ukitaka breakfast, lunch ama supper. And though Turkana County has suffered from insecurity arising from the banditry menace, authorities in Loima assure guests that this is an island of peace. Sehemu hizi security iko tight, hapa kuna area ni safe. Namoropoth's women are now dreaming bigger. They want to build more luxurious hotels to accommodate more of Loima's visitors and exploit the untapped potential to the fullest. Sylvie Chibet, Citizen Weekend.